Kama kawa upo ndani ya Kenado Media ukiletewa taarifa nami Kennedy. Karibu. Msanii Harmonize tokea Bongo amepasua mbarika kuhusu hatima yake na msanii ama mwanadada Angela ambaye pia ni msanii wake. Akiwa nchini Kenya, Harmonize au kipenda Jeshi aka Konde Boy amefunguka mengi kuhusu uhusiano wake na Angela. Kama Kenado Media kuna video ambayo nimekuandalia, nitakuwa nikikuacha uitazame kisha nitakuwa nikirejea baadaye. Nice, kuna tetezi kwamba Angela yuko mimba na hiyo mimba ni yako. Ukweli si kweli? Ilo swala la Angela kwa mimba itabidi niwaeleze mimi mwenyewe. Wajua pale Konde Gang, mimi kama mkubwa wa Konde Gang niliamua kwamba kila mtu anone. Kama umekuwa unafuatilia maisha yangu, unapata kwamba siku hizi nimejaza sio kama kitambo. Pia Angela niliamua ale ashibe. Sasa wakati watu wanamuona ameshiba kwa na tumbo kubwa, wanaanza kufikiria mara Angela Angela ni kushiba ameshiba, sio kwamba yuko mimba. Ya, ni kushiba ameshiba, anakula ugali sana. Nakwambia huyu mtoto siku hizi anakula ugali. Anakula ugali githeri na nyingi tu, sio mimba hiyo. Mwijaku, watu kama hechi baba wanaposema kwamba Angela yuko mimba, hii Angela anachukuliaje hili swala? Angela ambaye ni mpenzi wako, ambaye pia tunasikia labda mnakosana, mnarudiana. Wacha nikueleze kitu moja. Mpenzi wangu Kajala yupo vizuri. Mpenzi wangu Kajala ndiyo mstari wa mbele ya kuniambia kwamba nipatie Angela chakula nyingi ale ashibe. Wakati Angela anapokuwa anashiba na tumbo kubwa, watu wanafikiria kwamba ni ujauzito wangu. Kajala hawezi shtuka anaposikiza hizo story za hao machawa au kina hichubaba. Unajua wanaongea tu sababu wanataka Diamond akawape pesa. Mimi sina huo muda kufuatana na machawa. Mimi nishajijengea empire, niko vizuri. Kwa sure Angela yuko mimba. Ana ujauzito, ni mambo tu ya chibaba, wale machawa ambao mnawajua kule kutoka kule kwetu Tanzania. Harmonize, labda nikuulize, ushawahi fikiria kuongeza mrembo mwingine? Maanake mimi nakupendanga, jinsi umejaza kifua, aki nakutamani sana. Ushafikiria kuwa na mrembo mwingine kwa Mkenya? Sababu mimi ni Mkenya na niko tayari kuwa mrembo wako. Nasemaje? Aki na si utani, uki nakupenda. Kuna kijana mmoja pale YouTube anajiita Kenado Media. Anafurahisha sana. Mimi kama Edikomondi, president of comedy, ningependa kuwashauri mwingie pale YouTube, muangalie Kenado Media, watch na msubscribe. Wewe uko aje? Niko poa sana. Umesubscribe kwa Kenado Media pale YouTube? Nilikuwa mtu wa kwanza I think. Hata mimi nimesubscribe.